kuna taarifa za hivi punde. Waandishi na wachambuzi wameuliza swala la kwenda Ikulu kwa mama lipo kwenye mikono ya nani? Ndugu Ali Mkandaji. Sisi kama timu ya Tanzania yenye medali OG za CAF kama hizi, tumeridhishwa kabisa na utendaji kazi wa Haji Sande Manara Bugatti. Ndiyo. Kwenye swala safari. Ndiyo. Hivyo ndugu Haji Sande Manara Bugatti ameteuliwa rasmi. Ndiyo. Kusimamia wachambuzi gani wataenda Ikulu kushuhudia vijana. Na kwa maana hiyo, ili uende kwenye hizo, piga simu kwa Bugatti. Hizi ni medali, sikia zinavyolia. Hizi ni medali, zile ni mabati ya kafu.